Kirinjiko Islamic English Medium Pre and Primary School, Same Kilimanjaro. Inawatangazia wazazi na walezi wote nafasi mpya za masomo mwaka 2021 kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita. Shule ina mazingira mazuri ya kujifunzia. Walimu mahiri katika fani zote, masomo ya kompyuta, huduma bora za afya, malezi bora ya Kiislamu. Wasiliana nasi kwa simu nambari 0783 36 59 56 au 0686 16 92 56. Email ipccamps@gmail.com. Wabillahi taufiq.